Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo tujifunze jinsi ya kupika pizza ya kamba wakavu. Kwa hiyo kwanza kabisa utaanza kukanda unga wako, utaweka unga, chumvi, pia utaweka hamira na sukari na uchanganye vizuri. Na mahitaji yote mtayapata hapo chini kwenye description box. Kisha utaweka maji kidogo kidogo ukiendelea kuchanganya mpaka unga wako uchanganyike vizuri. Na ukishafikia hatua kama hii hapa, unaweza ukaweka siagi au unaweza ukaweka siagi yani butter, au pia unaweza ukatumia tu blue band au unaweza ukatumia olive oil kama uko nayo. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako kama hivyo mpaka ushikane vizuri. Kama mnavyoona hapo unga ushakandika vizuri, kwa hiyo utatengeneza donge lako kama hivyo, kisha utapaka blue band kwenye bakuli lako. Na utaweka unga wako ufunike, uache ufure ama uumuke. Na unaweza ukatuambia hapo kwenye comment section wewe unapendelea pizza ya nini? Pizza ya kamba, ya kuku, ya nyama au vegetables? Yani pizza ya nini? Kwa hiyo unga ukiendelea kufura, utaweka tomato, kitunguu maji, pilipili boga na kitunguu saumu kwenye blender, kisha utablend na utakaanga kitunguu maji. Kisha utaweka kitunguu saumu na utaweka ule mchanganyiko ulio ublend. Na kisha utaweka spices tu upendazo, na utaweka pia nyanya ya kopo yani tomato paste na ukoroge vizuri. Pia utaweka chumvi kama kawaida, na hapo niliongezea sukari pia, unaweza kuongezea sukari kwa ajili ya ladha ile ya sukari. Kisha utafunika uache tomato ziive. Na mwisho kabisa utakuja uweke kamba wakavu. Kwa hiyo hapo naweka kamba wakavu, kisha nitaongezea na soy sauce. Na sosi yetu ya pizza itakuwa iko tayari. Hapa nilipendelea yani kuchanganya hii pizza sauce pamoja na kamba kwa pamoja. Sikutaka kufanya kando kando, kurahisisha kazi. Na kama mnavyoona hapo unga ushaumuka kama mnavyoona. Kwa hiyo utatengeneza donge kama hivi tayari kutandaza kwenye tray. Na kwa hiyo hapo utautandaza kwenye tray ulioipaka mafuta usiagi, na kulingana na ule unene wa pizza yako itategemea na wewe mwenyewe. Mimi napenda sana thick crust yani pizza nene. Kama unapenda nyembamba basi utapunguza unga. Na kisha utatoboa tundu kama hivyo mlivyoona, ili upepo uingie ndani, lakini pia hata kama pizza itakuwa crispy nje lakini ndani ibaki laini. Kisha utaweka ule mchanganyiko wako wa sosi na kamba kama hivyo, na unaweza kutumia kamba, nyama, kuku, samaki au ukafanya tu pizza ya vegetables. Kisha utaweka cheese, hapo niligrate cheddar cheese na mozzarella cheese. Utaweka kwenye pizza yako kama hivyo, na ukipendelea pia unaweza ukaibake hii pizza kwanza kabla hujaweka cheese. Alafu kama kwa dakika 15 hivi ikikaribia kuiva utaweka cheese ili cheese isikae motoni sana. Na hapo mwishoni nilimalizia na oregano. Na baada ya hapo pizza iko tayari kama mnavyoiona. Utaandaa pizza yako kwa juice upendayo, na unaweza ukatuambia kwenye comment section, je, wewe unapendelea pizza nene yani thick crust au thin crust yani pizza nyembamba, na unapendelea pizza ya kununua au pizza ya kupika nyumbani? Unaweza ukatuambia hayo yote kwenye comment section. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali msisahau kusubscribe kwa mapishi mengi zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.